Jua kali. Ulisema unanipenda. Uko tayari kufa kwa ajili yangu. Ndio ungenikimbia vile? Hi? Unaita mchezo na kufa eh? Hivi kwa mfano nikifa mimi, wewe utakaa single? Yaani unaleta mapenzi na kifo? Una mapenzi ya dhati na mimi. Ulikuwa unanidanganya. Unaweza kumkimbia mwanamke ambaye unampenda ukamwacha kwenye matatizo? Hii, yale maneno tu ya kampeni ili mradi tu nikupate. Uwe kuweza ufe kwa ajili yangu mimi. Kuweza? Wewe kaje rudi. Ni mkamba huyo, rudi. Unanikimbia tena? Kwa mara nyingine unanikimbia tena? Eh? Yokali. Yaani muda wote nyinyi mmekaa tu huko. Hamjui kicho tukuta sisi kule. Mkamba, si mbona tulikuja pale na tujawaona? Tumekuta tu mabegi. Mkamba. Huyu jua kali sio mwanaume. Huyu ni mwanaume suruali tu alipo hapa. Usna. Tatizo kidogo amenikimbia. Hizo dharau jua unaleta. Nitakupa. Yokali. Huu sio muda wa kugombana. Sio muda wa kupigana tena. Ananiendea dharau brother huyu. Sawa. Lakini hapa tulipo tupo kwenye matatizo. Sawa. Na wewe unataka kuongeza tena matatizo kumpiga Usna. Sikiza. Toka tulivyoingia katika huu msitu. Sikuwa na amani na huu msitu. Lakini ni kweli, huu msitu una matatizo. Tuondoke tu, maana tukiendelea kubaki hapa tutakwisha. Mimi naondoka mwenyewe. Hivi kile ni nini? Simama. Unaweza mimi kile nini? Ndio. Wewe na bwana wako ndio mnajua kile nini. Lakini wewe sio kunaweza mimi kile ni nini. Unaongeaje? Kwa mimi najua kile ambacho kimetokea ningekuuliza. Wewe unaelewa. Kwanza bwana wako yuko wapi? Mimi sijajua. Amesema anaenda kujisaidia. Kwa hiyo sijamuona. Na hiki kilichotokea mwenyewe sielewi hata ni kitu gani. Ndio maana nikakuuliza. Unavyoniambia mimi najua unakosea bigi. Mimi sielewi chochote mwenzio. Yaani azidi kunivuruga. Wewe unajua bwanako alipo. Nikwambieje bigi ile uelewe. Mimi sielewi chochote. Kama ulivyosikia mwenyewe pale amesema ni surprise. Wewe unazimbua. Wewe unajua bwanako alipo. Haiwezekani aondoke tu. Natokea mambo ya ajabu kama haya. Mauzauza kibao. Bigi mimi unanionea, sijui chochote mimi. Yaani mimi mwenyewe naogopa kuliko hata unavyoogopa wewe. Mimi naogopa zaidi bigi. Si kwanza mimi mambo ya mapolisi peni na ndio maana amefanya surprise mimi hajaniambia. Laiti angeniambia mjini kama mambo yenyewe ni ya mimi nisingekuja huku. Siwezi kuja huku hata siku moja kwa yani kwa mapendekezo yangu mimi siwezi kuja huku. Mimi kama mwanzo nilijua. Tunataka sehemu za hatari kama hizi. Tuwasafie wenzetu basi tuondoke. Yaani muda wa kutafuta mtu sasa hivi? Nachokifanya mimi sasa hivi tafuta njia ya kutoka kwenye msitu kuondoka nyumbani. Wenzetu. Kila mtu atajipambania. Wewe mwenyewe kama unanifuata unaweza kunifuata, kama unabaki kutafuta watu endelea kuwatafuta. Bege nisubiri. Thank you.
Vipi, mbona umesimama? Begi. Amna kitu. Sasa kwa nini umesimama? Nisikize Chimami. Yo mimi nilikuwa nakuelewa tu kamda. Leo nimepata nafasi ya kukwambia. Kama nilikuwa nashindwa kusema na mgopa director. Najua natoka na director. Oh. Bibi. Yaani hapa sisi tuna matatizo. Afu leo nataka kuleta tatizo lingine. Bila hayo si matatizo nataka kuleta hapa. Matatizo gani wa Chimami? Maneno gani unayoongea? Kwani shida nini? Wao unataka utumie haya matatizo ambayo niko nayo ili kupata unachokitaka, si ndiyo? Naomba unisaidie tutoke nje tuondoke. Kama ulivyosema. Haya nini sasa unaleta habari gani hizo? Haya sio mambo bwana. Tuondoke. Ndiyo, mimi siwezi kufanya hiyo kitu. Basi sawa. Kama umeamua hivyo, fresh. Ila nini? Kwanza sasa hivi hapa. Kabla pita nje yake. Kwa ndo umeamua hivyo? Na hiyo hivyo. Mimi utarudi na mimi. Yaani mimi nitarudi na wewe. Oh, sasa unaniachaje mimi jamani? Kiza, wewe una kaza. Fresh, wewe nenda kivyako, mimi naenda kivyangu, usinifuate. Ninakufuata. Kamchukue bwana wako akupeleke, sina kutuleta. Yuko wapi sasa? Muuliza nani? Wewe kwa vipi ile? Umeona uwezi? Mkamba, mbona mnaniweka nyuma? Acha uoga. Mateso, mimi nahangaika tu. Mimi kuigiza gani huku? Naigiza nateseka mambo gani? Mengi vitu mengi wapi mimi mengi wapi mama njoo nichukue mama mimi bwana kibuku mama mengi msitu ajabu mimi sije mambo gani nadeseka Lisa brother shikamoo mbona brother Mbona hapa wote mmeondoka mimi siwaoni brother. Mimi nateseka afike peke yangu ulikuwa umeenda wapi? Unaamsha waliolala. Watu. Watu gani tena bro? Sasa sasa. Subito. Romba nini bwana? Wewe ndo unaomba. Kuja nikuwe. Kwa mkondo wa maji. Shu. Kojoa uzi. Wewe nilikwambia kwamba kojoa hapo umesema nitamchungulia demu wako. Matokeo yake ndo haya sasa. Basi tunafika kwa mangalio.